Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi na tumai weekend yako inaendelea kuwa poa kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa, na kwenye video hii nina mambo mengi sana ya kuzungumzia. Nina vitu vingi sana vya kukufahamisha. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Nataka nitoe comments zangu tatu kuhusu tu ambao alifanya siku ya jana Rigathi Gachagua Mlima Kenya. Kwa taarifa ya mtu ambaye hajui kilichofanyika jana tarehe 28, ni kwamba Rigathi alitembelea counties ngapi? Tatu. Wacha nikupe hapa ndo uone kinachoendelea. Rigathi alitembelea kaunti ya kwanza Kirinyaga, ya pili ilikuwa ni Embu, alafu ya tatu ilikuwa ni Meru. Nataka nikupe nafasi uione bango ndo ujue hizi stopovers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuna Makutano Junction, Mkubu Town, Unyenges Town, Wanguru Mwea, Embu Town, Chuka Town, Meru, Taskis. Sasa wananchi, naelewa. Kuna vitu vingine kwa sababu huwa tuvijui, but wanasiasa wanajua. Lakini kwa sababu wao wanatutumia sisi ili waendelee, waitendelea hivyo hivyo bila kutuambia ukweli, alafu sisi ndo tutaenda hapo tumepoteza. So hivi ndo namna ambavyo wanasiasa huwa wanachezea watu, na miongoni mwa watu ambao wanachezea wananchi sasa hivi tunavyozungumza ni Rigathi Gachagua. Na kwa sababu ujui ni vipi, nataka nikuonyeshe. Cha kwanza hapa, Gachagua anapotezea wananchi muda. Na sio wote wana Mlima Kenya. Na nitaelezea pointi yangu vizuri kabisa kila mtu aelewe. Sasa unapoona vitu kama hivi hapa, kitu cha kwanza inamaanisha watu hata hawajaenda kazi, eh? Au kama walikuwa kazi wanaacha kazi wanaenda kumsikiliza yeye kama Rigathi Gachagua. But swali ambalo mwananchi ambaye anaacha kufanya kazi yake anaenda kusikiliza anachokisema Rigathi, ni yeye anapata nini after Rigathi ameenda sehemu nyingine? Amewaletea nini? Sio kama unanielewa. Cha ajabu ni kwamba eti sasa unafunga biashara yako unaenda kusikiliza mtu ambaye anakupa story ambayo unajua wewe. Story ambayo ashakwambia na umemuona sehemu nyingine. Okay, sawa. Hujui kinachoendelea. Lakini unapotezaje muda wako, unaachaje biashara yako kwenda kusikiliza mtu ambaye anakuambia anahangaishwa? Huyu mtu ambaye anahangaishwa, let me tell you how wanasiasa wanatumia watu vibaya, wananchi. Mtu ambaye anakuambia anateswa ana security, unaona maafisa wa polisi kama zaidi ya 100. Ana magari, ana mapiers, ana wabunge wenzake, ana kila kitu. Afu hela zenyewe ni zako wewe kama mwananchi, tena kutoka kwenye ushuru ambao unalipa. Huyo ni mtu ambaye anateswa, ujue. Huyu ni mtu ambaye amenunua mahoteli zaidi ya 5. Huyu ni mtu ambaye anatibiwa hospitali za nje. Huyu ambaye anakuambia anahangaishwa. Alafu sasa, kwa sababu wewe sasa uelewi kitu ambacho unatakiwa kufanya, kitu ambacho unatakiwa kukubali, kitu ambacho unatakiwa kukataa, utakuwa wewe unarukaruka tu hapo ukikubali kwamba wewe unahangaishwa kweli, Ruto afanye vizu. Sikilizeni. Rigathi anawapotezea muda. Hiyo ni fact ya kwanza, na kama unadhani or kama unahisi point yangu haieleweki, basi wewe niambie kama anakuongezea kitu chochote. Kwanza nazungumza na watu kutoka Mlima Kenya, or kama unanisikiliza na utoki huko, unaweza kaniambia maoni yako. Whatever Rigathi is doing right now ni kupotezea watu muda. There is no way a whole deputy president atakuwa anazunguka ukiambia watu unahangaishwa, then what? Watu wenyewe wanaacha kazi zao wanakuja kukusikiliza story. The same story umeongea huko, unaenda unaongea huko. Hakuna kitu ambacho watu wanazungumzia sasa hivi. Kwenye hizo rallies, kwenye hizo stop zote. Niambie ni nini ameachia watu ya maana. Yaani wewe unarudi kwenye shop, unarudi kwenye shule, unarudi wapi? Wewe unaweza kuongezea kwenye kitu ambacho unafanya. Kama hakuongezi kitu, kwa nini unamsikiliza? Unamsikiliza kwa nini? Mbona unamwonea huruma? Ni mtu ambaye bado anapokea mshahara kila mwezi. Wewe, aya, point ya pili.
Gashagwa anapoteza pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana. Huyu ni mtu ambaye ana wabunge zaidi ya tuseme 6 ama 7, na magavana na masenata. Amezunguka counties 3. Stopovers 8. V8 unaweka mafuta. Niambie hizo stopovers zote ukizunguka counties zote, hiyo ni pesa ngapi? Piga tu. Na mimi nazungumzia tu kwenye nani? Kwenye mafuta tu. Mimi sijazungumzia hoteli, sijazungumzia ndege yake. Yaani mimi sijazungumzia vitu vingi sana, mtazamaji wangu. Nataka kuangalia hivyo vitu vyote ambavyo mimi nakutajia sasa hivi. Uniambie huyu jamaa anatumia pesa ngapi kwa siku tu, kama jana alitumia pesa ngapi? Anatumia pesa ngapi? Nataka uniambie anatumia pesa ngapi? V8. Hujahesabu hata za security zake, hujahesabu hata za sound system. Aya, ujue wakimaliza note that wanarudi Nairobi, kila mtu no, wanatafutiwa mahoteli. Simu wanaenda kulala. Lipia simu za kulala. Sio simu za kawaida. Sio simu za 1000, 1000, 2000. Vyakula ambavyo wanakula, na sio mara moja tu. Wewe unadhani huyu mtu anatumia pesa ngapi? Hizi pesa anazitumia kufanya nini? Kukuambia namna ambavyo anahangaishwa, sio kukuambia namna ambavyo unatakiwa kupata dawa. Sio kukuambia namna ambavyo hiyo barabara inatakiwa kujengwa. Sio kukuambia namna ambavyo walimu wanatakiwa kuongezwa mshahara. Hakupi topic ya maana, hakuletei kitu cha maana, haikukusa. Yaani wewe hakuna sehemu unasaidika na hiyo tuwa yake. Na mwisho siku hizo ni hela zote anazitumia. Kiukweli jamani, tuangalie. Hebu tuongeeni ukweli. Kando na kupoteza muda, huu mtu si anapoteza pesa? Point number 3. Nataka uelewe. Leo hii Rigathi akinyang'anywa security, anyang'anywe magari, anyang'anywe pesa, kuna Mwafrika atasimama, Mkenya fulani tu ambaye haelewi, atasimama aseme, mnatuangaishia mtoto wetu, mtoto wenu vipi? Ujamaa anazunguka kupiga stories ambazo hazisaidii mtu yeyote. Utacomplain, utaanzaje kwanza kusema huyu jamaa mara sio anahangaishwa? Kwani ni nini anafanya? Like hizi magari, haya magari yamepewa afanye nini? Hizi pesa ambazo anapewa kwenye ofisi yake ni za kufanya kitu ambacho anafanya sasa hivi? No, tuongeeni ukweli. Sometimes let's be real. There is no way utumie ushuru kutembea county statue ukisema unahangaishwa. It doesn't make sense. The same people who are telling us, oh, we found empty street coffers, nini. Leo huu wanazunguka hivu. Wana pesa. They have that money. Sasa watu wakiongea, unaonekana watu wanataka kuchanuka. Kuna vitu hatutakiwi kununua. Na hizi tu sympathy ambazo nimeona watu wanaanza safe siyo kuzitikua. Hamna, hawa kwanza kunyanganywa security ni kitu ambacho nitakuwa kufanyika immediately. Kwenye swala la kunyang'anywa security, nitakuwa kufanyika immediately. Hizo pesa zizuiliwe kwanza, alamue, hii pesa anapewa anatakuwa kufanya nini. Kwa sababu kuna lot of money hapa ambayo inaenda tu. Niambie hizo county statu akizizunguka hivyo, hizo pesa zingefanya kitu kingine muhimu sana. Si kama unanielewa, hizo pesa zingefanya kitu kikubwa sana. So there is no way tutapoteza pesa kwa vitu ambavyo havisaidii wananchi. Hiyo kama ni vita yake na Ruto, ni vita yake na Ruto, waende wapigane huko. Waende wapigane. Angekuwa anatumia hizi pesa kutuambia namna vitu vinatakao kuwa na namna ambavyo watu wanaiba na nini na nani ana, you know, vitu vya muhimu, yani namna tunatakao kuzuia pesa zetu zisiibiwe, kitu ambacho anafanya vibaya rais na tunatakao kuifanya vizuri na nini. But lakini nataka uelewe kwamba kuna hela nyingi za kuharibu. Akiamua na mtu asikudanganye kwamba wewe ni tajiri anatumia hela zake. Hakuna. Haana party, kwa hiyo hata hawezi akapewa pesa za party, labda ana biashara zake. Na biashara zake sio hela zake eti anapewa hawa wabunge. Hamna. Kwanza hata wabunge kutembea naye lazima anatoa kitu. Lazima anatoa kitu. So apart from hizo kuspend tu, hii mafuta, hii hoteli, hii chakula, kuna nyingine tu, yani tukimaliza meeting. Sio kama unaelewa, kuna marupurupu, sio bure hivyo eti mbunge atakuja hizi apoteze the whole day. Kwanza watu wanafanyaga kazi sangapi? Kazi ni kuzunguka zunguka. Na wanafanyaga kazi sangapi by the way?
yani kinachom, yani jamaa anaonekana mtu wa wasiwasi kiasi cha kwamba anaona nisitolewe, nikitolewa hapa inaweza ikawa ni noma, nikitolewa hapa inaweza ikawa ni noma, so ana protect kutolewa kuhu. Let me tell you, na hivi anavyo behave, and I want to promise you mtazamaji wangu, I want to, nataka ni kupromise hivi anavyo behave Rigathi leo hii akisikilizana na William Sabo, tuseme hajakuwa impeached, haja resign, yupo bado kwenye ofisi, leo akishikana na Ruto, hakuna siku hata moja ujamaa atakupigania. Hii ni fact. Huu jamaa anapigania kitu cha kwake, kinachomuumiza yeye, sio kinachokuumiza wewe. Na nataka uniambie mara ya mwisho kiongozi amekuwa juu ya gari akililia vitu ambavyo serikali inafanyia wananchi. Tusiende bali, the same person Rigathi Gachagua. Nataka uniambie ni lini wewe umemsikiliza juu ya gari akizungumzia maafisa wa polisi ambao waliua watu. Tena hiyo hawezi akazungumzia. Kitu ambacho anataka ni yeye aelewane na Ruto, akishaelewana na Ruto, a control Mount Kenya, ndo furaha yake, ndo vitu ambavyo inampa hasira kiasi cha kwamba yani anaweza katembea the whole day akisema tu namna ambavyo anahangaishwa na sio mwananchi. Tuwe ni wajanja. This time round msifanye mistake ambayo mlifanya mwaka 2022. Waliofanya nazungumza na nyinyi. Sympathy mtoto wetu kitu gani bwana? Huu mtu anapokea mshahara kila mwezi unapewa? Huu mtu ana security police 100 wote wamemzunguka hapo. Security nzima imemzunguka hapo, analia na nyanyaswa na nyanyaswa na nani? Vipi? Wapi? Saa ngapi? WhatsApp groups sisi hajaambiwa nini? Sasa huo anachokifanya kuna maana yote? Kama kuna wale ndo wanataka si atafutane na kina Ruto waongeleshe jamani tuone inakuwaje. Ah, sometimes bwana inabidi tuongeeni ukweli. Muda mwingine inabidi mfanye nini? Inabidi muongee ukweli. Na ndo mtu alikuwa anasema hapa, mgeni ambaye ndo amekuja Kenya leo hii anaweza akaona ni kama uchaguzi ni mwezi labda mbili ambao inakuja, au yani anafanya campaign kabisa. Yani utadhani tupo kwenye campaign mood. And I'm telling you, kuna tactic ambayo mimi siipendi kwa Rigathi. Hii tactic ya, you know, anyway, huko anajua kabisa ndo sehemu ambapo kuna kura nyingi, na anajua pale akishinda leo hii watu wamfuate, yani ashinde vita ya kwamba mlima ninayo, watu wengine watamtafuta tu. Wewe umemwona ameenda sehemu nyingine kama sio Mount Kenya, anajua huko ndo kuna kura zote, anaamini na anajua huko watu wakishikana wakae kwenye kitu kimoja anaweza kasumbua sana. So usijali, kitu ambacho anaamini ni kwamba hizo sehemu zingine hazitoi rais, ni huko tu inaweza katoa rais. Umeelewa? Kwa hiyo anajua akifocus, akiconcentrate kabisa na huko, basi vitu vitatokea pale. Anyway, nataka tu nikwambie uchaguzi ambao unakuja, tumesalia na wiki 35, 35 weeks ndo, not 35 weeks but 35 months ndo tufanye uchaguzi. But again, wataalamu wanasema hizi tunaziita political campaigns na meetings au mikutano huwa inapiga sana ukuaji wa taifa, kwa sababu ukuaji wa taifa unatokana na viongozi kuchapa kazi namna ambavyo inatakikana. Lakini kwa mtu kama naibu wa rais na wenzake, wabunge wenzake, naweza nikakuuliza tu swali, wanafanya kazi saa ngapi? Kwa sababu hapo kila mtu ana constituency yake. Nataka uniambie wanafanya kazi saa ngapi. So number one, hawafanyi kazi. Number two, wanatumia hiyo pesa nyingi. Number three, wana waste time, wananchi wako wako tu, you know, tusikilize anasema nini. Na you know, number three ni hate tu inaongezwa, team hii na team ile, watu wanakosana, kesho unaona watu wanapigana na nini. So ukiangalia vizuri ni vitu ambavyo vinarudisha hata nchi nyuma. Okay, tuko nyuma. Not that Ruto kuna kitu amefanya kubwa. No, tuko nyuma. Mimi hata simsupport Ruto, and by the way, wacha niweke clear. Nikisema sijafurahia anachokifanya Rigathi simaanishi anafanya vizuri William Samoei Ruto. Tuko nyuma sisi bado. And watu wanatakiwa kuelewa hivyo. Sawa? So anatakiwa kujua anapoteza muda, yani kuna vitu anaharibu hapa.
na inabidi afanye nini, inabidi aambiwe. But nataka nimalizie kwa nimeona watu wanapiga kura hapa watu walikuwa wanapiga wapi, nilikuwa nimeona Mtaingunyi amepost kitu kwenye ukurasa wake wa X. So ungrateful Kikuyu have already left Ruto. So wako ungrateful kivipi? Why are they complaining if Ruto wants to formalize the divorce and marry a Luo? But who said Ruto anataka kumarry a Luo? Okay. And what is a value or what is the value of keeping a rebellion Gachagua's DP? Anauliza swali, kwa nini amweke Rigathi kwa sababu? But Rigathi, not that Rigathi sio ana rebel ama nini, but Rigathi ana feel, you know, si fanyii vizuri. So there are some things. Not, do you know, not that, unajua watu hata sijui ni kuchanganyikiwa, mnachanganyikiwa au nini. Kuna watu wana feel ni kama Rigathi anatupigania sisi wananchi. There is nothing like Rigathi kupigania wananchi. Hamna. There is nothing like Rigathi anapigania wananchi. Rigathi anajipigania yeye mwenyewe. Rigathi anajipigania yeye mwenyewe. Sio na in fact anachokifanya Rigathi ni kutaka William Samoei Ruto asikubalike Mlima Kenya. Ndio kitu ambacho anafanya. Unaona zote hata ukiziangalia anazozifanya au vitu ambavyo anavifanya, no, sio vitu vya kusaidia mwananchi kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote, okay, hapo ni nini? Okay, mwananchi anaweza kufanya nini kama sio kuchukia Ruto na kuanza sio kuleta chuki zingine za, you know, ambazo hazisaidii? Ni nini hiyo? Ni target yake ni gani? Nini tu, nini tufanye nini? Okay, wapate nini? Mimi si ndio kitu ambacho nauliza, ni nini sasa wanafaa kupata? Ndio kitu ambacho nauliza. So mtu anasema he should resign and save face or get impeached. And save face or get impeached. But as you can see, kuna watu wanasema impeach ni 27, resign ni 8, no to impeachment ni 18, kulingana na watu ambao wampiga kura. Half don't care ni 47. Ah, congratulations. Kwa watu wa don't care hawa, I think mimi nawakubali na wapenda sana. Why? Aki resign tu. Aki impeach, wewe wacha akue impeached. You know, akiendelea na wacha endelee tu. Yani sisi we don't care. You know, the I to say D. Ndio maana unaona I don't care ni nyingi. Don't care ni nyingi. Siti kuna kitu anafanyia watu ya maana au kubwa. Nothing. Ni yeye apate sijui nyumba nzuri, no, abembelezwe, ambiwe, awekwe WhatsApp. Ndio vitu anataka. Alafu kinachoniuma ni watu wanaingia kwenye mtego wa kwanza kumuonea huruma. Mimi nitasema na kesho tena nitafanya video nyingine nikisema huruma mnaonea Rigathi ni huruma ya nini? Jamaa hajanyang'anywa security. Jamaa bado ana ofisi imefunguliwa. Jamaa bado analipwa mshahara. Jamaa hata hajapelekwa kotini. Jamaa ameshanunua mahoteli. Watoto wake wako vizuri. Maisha yake inaendelea vizuri. Ni nini? Sympathy ni ya nini? Sympathy utapigania nyumbani kwa mtu kwa nini? Sisi tu heri sisi. Yaani hata wangetuachi hata waache tu watoto waende shule free, afu mengine watu angaishe. Tungeelewa. But here hapa there is nothing new ambao sisi tunapewa au tunafanyiwa. Ndio maana kuna wengi wanasema I don't care. Chochote ambacho atafanya wacha afanye. Na mtu asianze kukuambia uanze kuona huyu ni mzuri, huyu ni mzuri. Hakuna mtu mzuri hapo. Wote unavyoona wote wamejipigania wao wenyewe. Sasa kama kuna kitu inakudanganya geti ukifika kwenye rally unaanza kupiga kelele, oh, namna ambavyo zii nani amefanya nini? Bwana, mambo yako hayo unatakiwa kuelewa. Mambo yako unasema mtu analilia ananyanyaswa na ana security 100 wamemzunguka. Mimi siku hizi wanasiasa mimi I don't trust wanasiasa. Mimi tena nyanyaswa na nani? Vipi, wapi, saa ngapi? Kuna video sinataka nikupe nafasi hapa uone, utaelewa ninachokizungumzia. Utaelewa vizuri kabisa baadhi ya vitu ambavyo nimenyoosha hapa. Poteza muda, ana hivyo vitu vyote, you know, and jamaa I'm still analia. Me I'm like unalia nini? Hizi rallies zako ni za nini hizi? Zinaongezaje, yani, you know, mama mboga kitu na you know maisha inabadilika kwa kiasi gani? Anyway, tazama mpaka mwisho, ninarejea na video nyingine. But kikubwa zaidi
Watu ambao hawaja subscribe hakikisheni mna subscribe ili muendelee kupata taifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye. Na Mungu awabariki. Akubali tufanye kazi. Tufanyie Wakenya kazi. Si ndio? Tulipewa na yeye miaka 5. Tumefanya miaka 2. Kazi bado anza, mambo mingi imekwama. Akubali hiyo miaka imebaki 3, tufanyie wananchi nini? Vile ataamua mbele tutaheshimu uamuzi wa? Si ndio? Simogesema namna hiyo. Kazi ambayo imebaki ni ya barabara, kazi ya mchele, kazi ya kahawa, kazi ya majani chai. Na kuna kazi mingi sana ilianzishwa na rais wetu Uhuru Kenyatta ambaye haijakamilika. Si ndio? Kwa hivyo tunaomba wabunge, muende bunge mpitishe sheria ziko huko. Mfanye kazi ya wabunge. Muashie rais na mimi tufanye kazi ya executive. Dio kila mtu aheshimu mwingine. Hatiku watu waitu. Na nida heo gaithi nekafega wadha ayo. Nemuamukira. Nemuamukira. Kwa hivyo ni redake na dadhiye bujo.